Jamani nauza, jamani nauza, eh, nauza, nauza. Nauza, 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 nauza. Yeah, nauza. Wait, unauza nini? Koi hunioni, ya? Asa, asa, lala. Hunioni? Angalia, angalia, pande zote hunioni. Lala, lala, mama, wewe. Unauza kitenge? Nauza, baba. Asa, lala, asa. Sasa sikiza nikwambie sawa? Mambo sio mengi. Kuna jamaa mmoja hivi huwa anapendaga sana mambo yake. Sawa? Ndio. Sasa twende kupeleke. Mimi ndio biashara yangu, twende nipeleke. Eh. Nianze tu nipeleke. Sema ah wewe sio mzoe sana. Mimi sipendagi mambo yake. Nasikwambia mtu sasa hivi maisha yamekuwa mabovu hatari. Hatari sana. Hata kile unachokifanya kienzi. Nikipiga migo zangu acha nikupe story. Kuna unajua pale kwa kina nani kwa kina Amina pale. Pale. Bwana Yesu nikafungua kigoli pale. Watu wamenipiga kuna mzee Omari pale. Boya mshindo moja. Sasa hivi kazi zangu kama vile mavi pale. Hata ningefanya mambo yaendi. Wao nyama. Nyamwezi yani. Mambo sipadili. Karibuni bwana. Fresh. Wao sema nini sasa? Eh. Wao nishakuletea kazi ya. Ndio. Kuletea kazi. Mudie. Umepata bonge la mzigo. Mzigo wa kanda huu. Unyama kama wote. Mimi nikajua huyu hapa bwana. Hapa. Ah. Baba la baba, haya ndo mambo yake. Mambo yenyewe. Kama ndio mimi nenda zangu. Eh. Hebu njoo. Njoo nikwambie. Ah, achana na, achana, hayuko serious. Kwa nini?